Kabla tunaanza na Nairobi City, Mvita kule Mombasa tuko liti, Kisumu na Bungoma hadi Thika, popote pale tumekamatika. This is Slickers #1, hakuna wakufika tamu kama fun. Wakenya wote najua hapa ndio home, vibes ni fresh hakuna dom. Nakuru, Eldoret ya nguvu, Machakos, Naivasha nko wapi huku, tukiwa Garissa hadi Meru town, shalo zangu zote no one left down. Hiyo ni part, hiyo ni one thing about social rules, si ndio? Mumesema unwritten social rules. Unwritten social rules. Number 1. Nikikuguza mapanja, unajua uko ndani. Lakini that's ni kutoka kwa dem kwenda kwa boy. Mimi nikikuguza ujue tuko sawa. Tuko Nyeri. Lakini si ati mbona unanishika? Okay. Hai, mbona na feel kama ni unfair kwetu sisi wote. Wacha tu tuiachie hapo Maktao. Tukiendelea blanda. Haya, tupe nini instance ya unwritten social rules ya pili. Tusikie sasa kama utarizon kama binadamu. Si hizo ni kama naweza jifanya nimelala kwa matatu ndio makanga apite. Asitishe pia. Kwani wasichana mnakuaga aje? Mbona mnataka kuumiza kila mtu? Hadi makanga ashaumizwa. Hadi makanga kwa mimi. Hiyo ni unwritten by. So nyinyi ndio mnatuharibia jina. Juu mimi nikiingia mimi 80% chances nimelewa, nimelala. So huyu jamaa anafikiria namuibia. Mshatuharibia jina. Sisi walevi. Na ndio maana madonda watakagi walevi. Wewe mbona unalala? Si mbona nalala? Si nimelewa. Lipa fare kwanza kabla ulale. Mimi ni msichana. Si kuitishwa. Nimeingia tu kwa mat, nimejiekelea. Donda ameanza kwa mlango. Wewe unaweza? Kabla uingie mimi. Wewe unaweza? So wanaume wanafaa. Kwani ni train? Super Metro unajua umelewa na utalala mahali naweza lipa kwa mlango ni gari ya stage MTN Super Metro Manchester Nyekosho inapika sio hizi zingine unaingia kwanza unapata setting ametaja kuhusu kulipa ikanikumbusha the unwritten social rule of life. Mmekuja date ya kwanza chinja unaona nani ameguzia pati ya kulipa? Na mimi singependa uingie hapo, lakini ni sawa. Mimi nitaingia. If you think you can. Mimi nitaingia. Mimi nakuonya. Mimi I am warning you. Let's go. Ongea kutoke. Tuko date ya kwanza. Tumefika. Si ndio? Waire pewa. Waire pewa. Waiter ameleta bill. Ni. Haya. Kutoka hapo na akona uwezo. Lakini nile men need to do this. Bare minimum. Nimerudi kwa ile story ya pizza. Ule mswa pizza na nduthi. Thika Road. Naelekea hapo. Sijana mali. Ndio maana nimekwambia. Waire anasema nitalipa. Na nikilipa. Change ya maisha naenda mbinguni. Na nikilipa ninaonja. Ninaonja. Kama nalipa na unaniambia, yeye ni kunifanya ulolo. Well, okay. Yeye amesema kulipa matatu, si ndio? Amenyamaza makanga kwa like, tao 50 na kuangalia Waire. 50 niwe. Waire amelipa. Now, unwritten social rules of life, si ndio? Another thing, tukoshe kama hapa kuna garden, si ndio? Tumepiga sherehe. Mademu kwa na hii kitu sana. Uko na beshte yako. Mimi nimekuja na nataka kuongea na beshte yako. Hapana, remember what we said tukitoka home. Tulitoka wawili tunarudi wawili. Mother hen. Bas. Mother hen. Tulitoka wawili tunarudi wawili. I really hate those ladies. Na kama agree, kama we had actually agreed. Mbona kutuharibia plans? Okay, ninyi agreeni lakini yenu. Sasa hii ni new agreement. Waire sasa juu Russia ni rafiki ya China. Russia sikuwe rafiki ya US? Hapana. Hizo ni vitu mbili tofauti. Mimi ni maje. Hizo ni two different things. Now you are dictating her. No. Yes, you are. Si tulikuwa tumeambia mbona you look like Mother hen. Where
Mimi nimepata wewe na beshte yako. Mimi niko interested na wewe. Beshte yako ako hapo. Hapana, hata usimuongeleshe. Unakumbuka story ya jana? Ule demu wa twins. Ule tunafuanana, kila mtu anasema sauti yake ndio nyororo. Anaongelesha. Na pia mimi nataka kuongelesha. Sasa hapa ni vice versa. Huyu akamkataa, hata nikaenda nikamwambia si unijaribu pia mimi, sikia vile yote ni mwingine anaonjanga. You might like the other same thing. Mimi nataka, in fact kuna comment niliona kwa post fulani hapo TikTok. Jamaa anasema it is the fridge protecting the snacks always. Why mimi sikutaki, nataka huyu. Mbona una protect huyu? Ni chesa ina protect mzinga. Exactly. Mbona mtakangi hiyo kitu? Hiyo ni girl code. So ni siri. Sijasema ni siri, nimesema ni girl code. Kani code ni hivyo, labda tupatie code. Alikuona na akasema huyo simtaki. So lazima nimtoe kwako. Sasa si basi mngepiga about time, msikunywe drinks zake. Kuna drinks hapo kuna drinks. Tuko kwa party. Wewe umepotea. Hapo you are tuko kwa party. Wewe umeniambia nisiguze huko kwingine, nitakanyangwa mapanga le, sitazana na mwenzetu pale vile amenipiga macho ya kando. So nimemaliza hiyo story nikasema sasa acha tuchukue another scenario. Kama mmenipoteza. Social rule ni gani? Social rule ni huyo anasema vile like unaweza pata wasichana wawili, unataka huyu but huyu is getting in the way. In between. Anakucock block. Anaambia beshte yake hapana, tulisema lazima turudi kwa nyumba pamoja. Vile so why would you defend nini? Si ndo nikisema ni girl ataki uongeleshe beshte yake, anataka sijui. Tulikubaliana tukitoka kwa nyumba tunarudi wawili. Hebu share with us that code. Si nimesema labda hata amekuona tu kabla ufike alikuwa ashasema asha decide akutaki. Na kama so lazima nimtoe kwako akutaki tu. Because mimi out of experience. Niache niongee. Umepitia. Mniache niongee. Ongea. Tena ikutoke. Siku za uhuni. Ongea. It's a safe space. Mimi nasema kitu imehappen. Tuko sherehe. Tuko kwa garden. Nimeangalia hii, nimespot. Leo ni leo. Leo sasa tunakuladi mpishi. Bora tushibe. Kama mwanze na mpishi before muende kwa sapa. Exactly. Mos. Habari zenu? Poa. Na huyu beshte yake aligoteka vizuri sana by the way. Hana ngore, kwa poa sana. Mko salama? Tuko poa. How is the party? The party is great. Nini? Oh, sawa. Can I borrow your friend for like a minute? Beshte yake hata amuangalie, so tunaangaliana hivi tukiongea. Akakuja tu katikati. No, you go look for other girls. Huyu hapana. Why? Mbona? Na imagine mwishowe kwa fridge utaachwa tu hapo. Na imagine after tume fridge. Okay, nimeangalia tu. Usioni ama niangalie hivi. Ungesema huyo fridge. Haya, imagine mwishowe huyo fridge ataachwa tu hapo katikati na snacks ziende. After history yote that night. Hata ilikuwa evening, si night, 6 p.m. Nikasema okay sawa. Sitaki kupigwa. Acha nijitoe. Kama nipigiwe nduru. Kupiga tu kwa hivi place nyingine nikapatana na wao. Nikachomoa simu nikamwambia basi nipe namba. Kama umesema tusionane leo. Tunaweza ongea tuonane baadaye. Hivyo snack imeenda. Fridge imeraruliwa pale nyuma. Akajam vibaya. Kukuja Facebook. Sasa. Yule Baxter na nini mwenye ulisalimia. Naenda mtaja, Warren. Haya. Nilibeba hasira. Tunaendaje mfano? Nilibeba hasira tangu siku. Au jahili. Nilihil. Lakini ule mtu atapatana naye ajue ni yeye. Asitese kama wewe. Warren wewe ni fridge. Sasa. Ama aliacha kuwa fridge. Sasa na Baxter. Mimi ni Baxter. Ule sijina na nani ulijaribu kuongelesha. My friend. Napiga tu blue tick. Sasa kuongea. As a matter of fact, ameniambia nikuambie usimtext. Nikaingia kwa DM. Sema tu kwa na WhatsApp bro.
DM ya Facebook. Sasa mbuku. Sasa beste yako ameniambia Na unafuata message. beste yako ameniambia nisikuongeleshe. Ai, mimi lini? Ai, hebu nitumie message. Wachana na huyo, hapana, mimi sikumwambia hivyo, nitamuongelesha. Sawa. Mapangale. Bro, the next time tulipatana na wao aliniangalia tu. Fridge alikuwa ametulia lakini anakuangalia tu zile za up and down. Anaangalia. So already tushabonga na huyu. Tushamitana the first time. Nampeleka kwa mse wangu wa nini? Wa Mtura. Tumekata Mtura yetu clean, tuko sawa. Kaekewa kafirifiri. Mapenzi kafika hizi floor. So tumepatana na yeye, all of a sudden ameona nikiongea na mse fulani. Nikadisensa another event. Wewe umekuja na beshte yako. Beshte yako like, hey, mambo unaweza gotea beshte yako? Handshake bro hivi. Kamete. Ona, unaona si wewe alisalimia tu. Ona. Bro, na after kugotea wale nilikuwa hapo tukiongea na wao. Mimi hata sina shughuli na wasa wengine. Nimerudi hapo. Ni kuagotea tu. Oh, you know, you are that cheating type. I knew you're not good for my friend. Oh, bro. Nilimwangalia nikamuuliza, who hurt you? Nani alikuumiza? Kwa sababu design alikuwa bitter bro. Nilikumwangalia. Okay, nikasema okay, kuna the fridge ni cold. Ouch. Ouch. Diameter time. Moment of silence. Nimekupatia walizitaje? Diameter. Clock it. Clock. Diameter. I have clocked it for you. Wow. Bro. Kama ni usanii. Musanii. Wagwan. Yo. Kuna rhyme nyingine utakuwa tupatie ni mshipi. Kuna rhyme nyingine mtu akianza hapa sasa tutaanza kiboko. So for me nilikuwa nasema certain unwritten social rules. Wairo ukikuja na beshte yako, mimi speaking to your friend does not really mean ati nataka nimteke saa hiyo. Una get? Let's exchange numbers, tuongee ni nini, tuende mtaa, tuko fiti. Why do you have to come in between me and my blessings? I agree. I concur. So me too. Idea yako ya nisiongeleshe beshte yako ilikuwa ya nini? Me too. Nasema ni code lakini ameona ataadhirika. Hapana. Naweza muita cold. Sasa juu hataki kuadhirika, ni vizuri you join the winning team. Hapana. High five. Set nimejoin, sija-join. I'm not high-fiving anyone. Nimesema inaweza kuwa kuna huyo wewe mwenye uli experience, huyo ni cold, huyo ni fridge. Lakini saa ingine kama tuko hivi wasichana, ni by the seriously inaweza kuwa girl code. Amekuona una approach aku like mimi huyo sitaki mambo yake. Na sasa juu yeye labda ni mpole, ametulia laid back, mimi ndio niko hapo bouncer, usiongeleshe beshte yangu. Si kusema mimi ni fridge wewe. Okay, let me digress a bit. Okay. Let me digress a bit. Ushaipewa relationship advice na mabeshte wako, very close friends, zikakudestroya? Yeah. Kinda. Yeah. Kitambo. Okay, hali naangaliwa vibaya, ni kitambo kabisa. Si lately. Okay, sawa. You see, like men, sasa sisi kama wanaume, wacha ni digress kidogo nipotee. Ongea. Sisi kama wanaume, mimi nione Lore na dem. Na nimesema sisi kama wanaume. Sijasema mimi na Lore. Sisi kama nini? Wanaume. Inakuwaga hivi, Lore anione na dem. Shemeji. Wewe ndiye kijana yetu hezi lala juu yako. Huyu ndio tulikuwa tunaambiwa. Wewe ndiye tulikuwa tunaambiwa. Huyu ni undeadly. You see? See, we don't fucking give a fuck about your relationship issues. Tuna appreciate mwenye amekuja. Mwenye yako ndio tuna appreciate. The only place you can be advised, number one, if that guy is a hoe, na kuna maboy fulani wanajua, either wamepitia ama wamemuona ama utambue kijana unapotea.
Potea. Ambaye pia wewe pitie ukitoka. Kijana unapotea. Mm. Na kama unataka kupitia, basi pitia usikie. Sisi tumekuwa advice. That is number 1. Number 2. Number 2. Hai. Mama ameingia hivi kidogo kidogo, kijana yetu hatumuoni. Kidogo kidogo kijana yetu okay, hiyo ya kutomuona oftenly ama frequently, hiyo ni sawa, obvious. Sasa umepata boma, we respect that. But kuna vitu zingine unaanza kudu. Kijana alikuwa sijui na kabiashara, sasa hata ashughuliki na biashara, ameacha sijui mtu wa kazi, alikuwa mtu yani lazima aende angalie kabizi kake, agote mamboyo kwa moja mbili, una get. Umechange kila kitu yako, sasa una focus na ude mtu mwingine hadi mkoadi na tuktuk anakuambia muuze. Sijui hata hailetaji pesa, hata sijui inashindaga ikiharibika. Okay, inaweza kuwa, but ukipiga mahesabu ya ikiharibika na ndo inaleta. Unajua hapigi hesabu. Yeye anashindaga anaiona kwa garage. Wewe unajua ni yani? Awambia siuze hii kitu. So mkiuza mtanunua. Hata hiyo pesa nikanunue fridge. Sasa hiyo tunaona anarudisha kijana yetu nyuma. We will advise him. Ai bro, tunajua unampenda lakini hapo kuna mahali unapotea. Sisi tukiingilia biashara ni biashara serious. Sasa nyinyi just because umeona ujamaa ako na dread na ndevu zinafika huku. Uko like kwa nini na kimodo pia na rasta. Red flag. We, utakufa vibaya. Na alafu wasikia ni DJ. Haya. Atakuchanganya mimi. Nilanachanganya ngoma huko. Unaona? Una get? So, nilikuwa nimedigress. Sasa turudi. Mimi bro, nimeona by the mademu wengi sana wameharibiwa relationship, nini. Unajua hamtaki kuadvisiwa. Hamtaki advice yangu. Lakini wacha niachie hapo. Lakini wa advice anyway. Sita advice, acha tu kae. Mkijisikia kwamba na best yako ule ako na ndevu kubwa, huyo achana ukiona tu ndevu tumenyolea, hadi wanakuaga na type za wanaume. Ukiona ndevu zimenyolewa kile tu slim. Wewe ni deadly. Na ameacha sijui nini hivi. Tu ndevu wacha. Wewe ni basta wrong. Kwani mnataka basi wasipate mabwana? Kwani mnataka wasipate mabwana? Anaenda anajaribu sasa ule wa kipara. Mwanajeshi na amenyoa hivi. Atolewa bunduki. Peleko battle zone. Either me or me. Anachomoka anasema pale Facebook. Dear admin. Don't disclose my name. Hide my identity. I need to Nairobi River. Zile mambo niliona. Niliambia beshte yangu niachane na mamandevu. Na mamadrevu. Hadi admin anatuwekea screenshot 10. Juu hivi tu. Na ni historia ya mtu mmoja tu. Experience ya mtu mmoja. Hadi sasa aliachana na mamandevu akaenda kupatana na mwenye amenyoa. Amenyoa. Akawa na I think watu experience zile vitu wanataka ku experience. Whether ni last, piga ua, utapata experience yako. Whether ni nini we experience. Kama advice, people can always advise you, but they can never make a decision for you. In fact, what they'll do, they'll give you their opinion. Watajaribu, utasikizwa. Achana huwa nimesikia. Alafu ende akajaribu wa madevu nini? Na huko nyuma. So, itaishi kumhound trauma. Jo alijaribu na hataki kukushow. But akienda ajaribu peke yake, atakuja saa, atakuwa very free. Eva, let me tell you. Mambo nilijionea. Hata mimi mwenyewe akitoa, that's how you heal. Let me tell you akitoa inakuwa ana heal na inakuwa ni fun. But ukimkanya, atajaribu tu, ni kama ukataze mtoto sukari. Lazima akule. Lazima. Hiki tunakanywa hii. Nikuulize. Acha ni digress from relationship. Umewaipatia mtu simu angalie picha yako? Like kuna kitu na picha uko nayo, somewhere kwa simu uko like, ona hii. Alafu ana. Yes. Hiyo hata I think ni kila mtu anafanyaga hivyo
mi ukinipea hivi bro, due to the fact that naogopanga msea nimpe simu. Kwanza mi nikupea simu yangu hivi ufanya hivi Face ID. Wewe ni nani? Wow. Wewe ni ameomba ama ni umempe? Tunapiga story, si ndio? Au nikakwambia by the way kuna screenshot nilipiga hapa noma cheki. Nimekuget. I thought ni mtu amekuitisha ati hebu nione nisi. Huyo ni hapa. Huyo kitu ni kali sure. Those are so ni wewe umempeti. Tumecheka. Uko like those are some of the unspoken social rules that I think wase wengi inafaa kukua don't scroll. Sasa sijui ni intrusive thoughts zinaingianga mtu. Sinataka tu kuona. Lakini I don't scroll by the. Mimi kwanza nakuanga na uoga ya Kenya. Batu nataka tu kuona. Hapana, mimi nakuanga na uoga. Wewe uko na double standards wewe. Wewe tutakuchinja December. Mimi nasema wenyewe na scrolling hiyo inatakanga kuona. Endelea hivyo wewe. Tunakuchinja December wewe. Wewe. Nilikuwa naongelelea wenyewe who scroll. Ni curiosity tu nataka kuona what's next. Mimi siwezi taka mimi by the way sitaki kuona ni nini hiyo ingine iko hapo. So I'm not doing that. Uko na mtu mimi uangalia hivi. Kuona mangwati. What is your thought about it? Wale watu scroll. Kwanza first of all sipo. Juu kama kwanza mimi nimekupatia simu yangu hivi willingly nimekupea angalia. Ona hiyo kitu nataka uone. Hizo zingine kama ningetaka uone ningekupea pia. Hapa mtu apeagwi ruhusa, unaweza ongea tu. Mike iko on. Wewe ongea. Wewe ushai scroll simu ya wenyewe, ni shy. Yangu. Bas. Ndio nimekaa hivi. Naona tu nitajicho tu. Wewe mahali tutapatana. Na si utachinjwa na watu wengi. Ni kama my life is in danger. Kila mtu book party yake December. Nini nilikuprompt to scroll? Sini curiosity tu. Wanataka tu kuona nini next. Amekuonyesha picha. Acha nipeane example. Huyu alinionyesha picha akiwa anachalia. Okay. Nichomeka choma yote. Nichomeka kabisa. Uko na kiberiti extra. I think moto yake inazimika. I need a lawyer. Pea kiberiti. Sasa wako 1-1. Bas. Tuendelee. Alinipea nione picha wakiwa na mtu wake wa hiyo time. Sahi hana. Sasa mimi nataka mmesikia. Sijui kama mmeshika hiyo. Hana mtu amana hiyo time. Unajua alisema mtu wa hiyo time. Akasema time hiyo ya kitambo. Ni time hana ni mtu. Ni zote. Nana vile huyu amefurahi wewe kwanga ende. Anafurahi anainama. So ana time na mtu nakipata mtu mwenye anataka time hata bahatika. I think hayuko ready emotionally kila kitu hayuko ready kwa relationship advice. Mbona mmedegressive sasa mko kwa love life yangu? Waliomba ruhusa. Wewe kwani uko na love life? Haya. Na sijui I have to go. I knew we never made a mistake by giving you mic. Go. I cannot be here anymore. I have been violated. The enemy is feeling. I have been violated. Hey. Ula kutupiga maedi leo ni ana receive. Maedi left, right and center. Ngafurahi sana. Ndio nimesahau. Sasa alilipea picha nione. So mimi niko curious kuona haya. Hii nyingine itakuwa about nini? Hii wako wameshikana. Sasa nataka kuona kama nyingine wameshikana. So ni curiosity tu. Si ati ni tabia mbaya. Okay, ni tabia mbaya lakini ni curiosity tu. Sikupenda kwetu. Lakini ina depend na nani. Inadepend unakuwa satisfied. Nasikia vizuri. Wewe ndo tuongelea love life yangu, tunaongelea social rules. Sawa? So pia ina depend na simu ni nani. So for you mtu ashaishika simu yako akascroll. Na aliona vitu hafai kuona. What was your opinion about it? Okay. Mimi haikuniudhi juu angeona tu ningemuonyesha. Inalingana ni nani. Inalingana nani anaona. Sema kama ni Eva anaona mimi sina shida. Lakini ikiwa na mtu mwingine nimekuonyesha tu picha. Mbona uko na kierere ya kuangalia the next thing? It's only that one. Itabidi nimshikie. Ona hii. Na usishike. Shika ona. Story ishi hapo. Nani ako na bendera nyekundu? Takuipeperusha hapa mapema. Ni carpet. Red carpet. Aya. That's one of the unspoken social rules. Thank you very many. Mimi naspana na wao. Sana. Sana. Ile vitu ulikuwa unapiganiwa. I even feel lighter. As a matter of my enemy has been trashed. We have a vacancy
Are you available? We are hiring. My real level is happy. I know utashinda vizuri sana. Unafikiria mziki itakuja bila? Jirani. Mziki na vlog to vlog. Today is my day. Aya, niko na another unspoken social rule. Nimekupigia simu mara moja. Si ndio? Nimepiga uja receive, si ndio? Is it necessary for me to call you again and again and again? Na sio emergency. I keep saying calling my phone multiple times. Yeah. Haitafanya i ring any louder. But inaweza Right? attract attention yako more. Not kama nimekulenga tu. Kunipigia mara 6 I haitafanya. think that is up for debate because Ndio maana nimeitable. mimi and you keep saying Mimi, by the way, I keep saying one missed call is enough. First of all, si mara mingi unaweza ignore call hivyo tu bila reason, right? Maybe unanitisha deni sitaki kushika, right? Maybe kuna staki story zako. So watu watala. Client wako hapa Nightfall. branch. Ndio huyu. Tuko Nightfall ya Embu. Kwa Embu leo. Ndio huyu hapa. Kuja hapa. So, ukinicall, by the way, mimi I keep saying, kama si emergency, call me once, right? Nitaona missed call yako, na kama nitataka, I'll call you back. Right? Nitakukall back. Lakini ukinipigia mara mbao, kama sitaki kushika, sitashika, hata piga 30. In fact, nitaweka hiyo simu DND, wewe jibambe. Aya. How many times is too many times? Once is enough. In what span? Like nikikucall sahi and then ningoje 1 minute nikucall tena ningoje 2 minutes. I think sasa hapo ndio nasema mimi. At all. I think it's up for debate. Because kama umerealize me and texting mi tutatext nikwambia wewe acha nikucall. Mimi nakutext zi. Uko busy nikucall sahi. Exactly, yeah. Bado msio kwa hivyo. Me text zi. Na kwa nini ni do hivyo? Number one, the reason nasema it's up for debate. Emphasizing. I want to call my MC and maybe my host. No, I want to communicate something. I can leave it kwa group. It's got a group. Niambie ni aje? Leo wase ni mapema. Ni mapema. Bro. Number one form of communication, I think it is via call. Number two, tunaweza debate kati ya text na WhatsApp. Text message. Text No, as in like WhatsApp message na direct message. This is a mobile providers. SMS, good SMS. Hiyo tunaweza debate which is one, but mimi naenda na SMS. Juu mtu kama hako online hataona. So SMS unaweza mtumia, but again siku hizi watu wanasema uko usini text, uko mimi nangoja message ya M-Pesa. Si uongo. You understand? Yeah. So mimi I'll call you. Nikikucall once, ukose kuchukua, mi uzima. Wewe unazima masimu? Mimi huzima mimi personally. So ndafikiria kama mlevi labda amelala. I'll call you again. And again. And again. Nikiona sasa ni kama 4 zimetosha, niachane, but iko na ka time span. Juu pia time span is up for debate. Nikikupigia saa hii, kose kuchukua, nikupigia ya pili, da realize huyu penye amelala haezi siki, ama iko silent, niachane nayo. And then I give you some other like 10 minutes hivi ama 20 minutes, I call you again. Haya, wewe umenipigia nikiwa bafu. Mara ya kwanza sijachukua. Nimepiga mara 3. Mara 2 si ndio? Naisikia tu niko bafu, si niko bafu. Mara ya 3 si ati na kuassume si niko kwa ba. Nikitoka nikienda kukukall ukacall tena, si nimeishika. Nikakwambia mzee, naoga. Acha nivae nguo nichoma. You understand? So I think it varies. I think it highly varies na situation yenye mse yako. Kuna ingine niko kwa kelele siwezi chukua. Ndio maana kuna kuwa na vitu zinaitwa templates. Ama unaweza kata na utext. But mwingine ataniambia mimi sikuwa na text. Una get?
No, hiyo I think ni broad. Hiyo ni broad. Na kuna mwingine ni kadeni. Hii sichukui. Na najua sichukui. Sasa huyo wakadeni. Huyu mwenyewe tu amesema nakulenga na ninaiona calling me multiple times does not guarantee the phone will ring any louder. Yeah. Kulenga nayo Yeah, ni constant. kuna hiyo pia. So kama wewe uko na deni yangu na mimi niko na deni yako. I owe you and I know I owe you. Hiyo utapiga. Ule mwingine akole ni huyo. Ana dance to your ringtone. Leo unajiambia tu ni aje au jamaa ananile. Analenga. Achana tu naye. Pia kuna hiyo. So I think ina depend ni nani anapiga. Because of course kama it's work, hautalenga. Kama ni It also depends who from work. Yeah, that Sasa part. kwanza ukiingia hapo kwa job sasa inakuwa blanda sana. Mimi si mtu mmoja nimesomea. Either host ama MC. Nimemsomea proper kabisa. Nimepiga na namba yangu ya Airtel. Maybe wase wengi hawana. Chukwange ni namba. Chukui. Sasa hebu imagine someone ni kama wewe kwa madeal. Umepeana referral. Msi anataka project. Unaona? MC amepeana referral. DJ amepeana referral. Ati chukuagi ni namba. Na huna hata true call. Are you even serious with this life? Sasa nakupendana na mimi mwenye nimeblock new numbers. Basi wewe career yako I think haikunini But haihitaji marifaro. Nilikuwa nimuulize kama love life. Wow. Si mimi nimesema, sio mimi, si hata nyinyi mmesikia si mimi. Tumeambiwa na love life na ana time 6-0. Haya. Nakufanyia December. Nakufanyia chinja. Lazima nikuja na kamba. Uko na say yako hiyo story ya haya. Mkurugenzi ana say. Hata si ni namba pekee. Ameblock mingi. Consecutively. Suspect. Suspect atakupigia mpaka ushike. But I think pia hiyo ina matter na nini. Pia mimi kuna msinaweza call by the way mara mingi. Like okay, normal people kama sasa kama nakupigia ama napigia Enzo, siwezi kucall more than once. By all means. Niko sure ukishika simu hivi kitu ya kwanza utaona hiyo missed call. Kama you know tunafaa kuongea, si it's courtesy, it's common basic common sense. Unafaa kunicall back. Lakini kuna mtu nitapigia hata mara 14 juu mbona ushiki simu. Hujapatana na watu ati courtesy. See, it's basic courtesy. Hujapatana na ma DJ wamelala mpaka saa 7 kuna missed call 10. Ni sawa lakini na si za mtu mmoja. Si ukiamka utazireturn. Umereturn moja, umereturn nyingine, umepigiwa nyingine, umechukua call umesahau. Kama mimi kuna call sichukuagi juu najua inachukua 50 good minutes. Na tukimalizana nayo, do you think I'll recall? Nenda. Bahati mbaya tu. Mambo ni mob. Lakini mimi hapo kwa tenje mi I think simu iliundwa ya communication. Whether ni unamba, whether ni mtu anaweza pata accident. But sasa hii ni lesson nyingine mtu tu unaweza tu ende usome wewe peke yako. Kazi ya simu mtu anaweza pata accident. So it varies on who you're calling, the time you're calling, the situation you're calling about. It just varies with the person picking the calls. Yeye ndiye anaamua atachukua machukui huai. Sasa nitawafunza mambo ya simu ni ya nini, umuhimu wa simu. Lakini generally mwingine akwambia simu ni yangu. Ni sawa tunajua. Generally one missed call should be enough. Okay. So si ndio? One missed call. One yeah, missed call if it's not something enough. Super kama important. Kama vile ulikuwa una call Were hapo bafu, mtu ukicall mara 6 kama hajatoka bafu atashika, right? So if you leave that one missed call, akitoka bafu jua alisikia simu ikiring, kitu ya kwanza ataangalia who was calling na kama ni mtu unataka I think I go with Lorenzo. Kuna kitu umesema ya mwisho kabla uongee. Nimesema juu nimesikiza pande zote. Niko like so according to nyinyi it varies with who you're calling. What you're calling about and when you're calling. Okay, see. Kuna mtu hata ukicall once bora imegonga 10 pm. Support. Ilikuwa kwa I think it varies na stay kuweka emergency. Situation. I think situation. What you're calling about. Yeah.
Juu mimi sasa tu assume na isifanyike nimepata accident. Na najua Lorenzo ndiye ako karibu. Na achukuage simu saa 8 ya usiku. Bro, ring. Itanyoroshwa. But unajua kuna msee akicall mara mingi uko like hapa kuna ngori. As in hata si mtu. Sema niko zile za niko na namba yako offered. Pigia huyu zile nini. Bro itapigwa. Itapigwa. Sasa missed call 5 bro saa 8 uchukui. Pia yeye ni mwenda wazimu. Wewe si unaweza kuwa wewe umechizi basi. Whether ni new number ama ni old number ama ni a number ama ni wewe. Kwa ni DC wanakutafuta saa 8 bro. Anyway, sawa. Uko na ingine? Niko na ingine. Nakaa inachangamka hii. Niko na ingine. Niko na mingi hapo. Inaweza favor huyu. Nisimuue. Unaweza chinja nimalize leo. Umefurahi sana. Sifurahi. Kama uko na yenye inaweza mfavor mpe. Sifurahi. Nimefurahi sana. Nikuulize. Why are you making my enemies happy? I want them to suffer. Leo hata tumeita third party an extra effort. Afinye kuwa. Wewe ni kama wewe kigeugeu. So I think hapa kila mtu ashaikuwa na mtu ako na deni yake. That's true. Si ndio? Hata mimi niko na wale mabeshti wa niokoleka 3 so. Nibaye credo ya chwani. Ufanyie hivi, si ndio? Do you feel it's common courtesy? Nimekuwa Waire. Niko na ngori. Nirushie so 3. Kesho Kalamba down. Kalamba down. Kesho saa 6 hivi. Don't call me. I'll call you. I will. If I don't call you, M-Pesa will let you know. Yes. I was looking for you. Hi. Bro. Saa 7 uko hapo umeitisha nyama. Ngoja M-Pesa. Wait, ngoja. Waire anatuma saa hii. Uko na fiasi. Nesa chonga fiasi. Do you feel it's common courtesy if mimi nakuodo for me to call you in advance nikwambia Waire cheki nilikwambia saa 5 ama saa 6 bro nipea 1 more day so 3 yako nakurudishia bongo jeeni kidogo hebu nikumbusheni hizi nini tuna discuss zilikuwa zinaitwa rules unwritten social rules that everyone breaks. Unwritten social rules that everyone breaks. Do you feel it's common courtesy? Kabla nikukoa nikwambia wewe Waire niko hapa chini kwa gate nimekujia 300 yangu leo. Or is it common courtesy if wewe kunicall niambie by the way cheki sitaweza make leo so 3 nipe 1 more day aki foreman alienda hajalipa 1 more day nikulipe do yako. Or ting ting confirmed ile wanasemanga the only message I like to hear confirmed you have received. Kuna moja hujataja ama huko umemaliza? Nimemaliza, hebu niambie moja. Ndio hujataja. Gari. Ama badala nisimwambia Ajam na najua sina nilimcheza sina nyonga simu. That sounds like something you would do. That sounds like something you would sina nyonga simu. Umefanya poa kufuatanisha hiyo nini na hiyo story ya simu because again you say so phone. Kuna mwingine hata anajua alikutenda. Ndio unapiga una call. Unapiga tu. Mimi niko na ngori leo like hiyo so 3 na ingojea hapa saa hii nifanye 1 2 3 nayo. Umefanya poa sana. Na call. Kutumia jina courtesy. Courtesy kwanza hiyo jina wewe unajua maana? Kai, usinishike. Usifanye vile hata mimi namuogopa. Usitake kuona. Unajua mtu alata yeye mwenye aliniambia hivyo vitu zenye alifanya usitake kuona. Na alikuwa amevaa uniform ya karao. Alikuwa amevaa hii kofia umevaa. Bro umefanya poa sana kutumia jina courtesy. Hii akiwa ndio imeadvance. Kuna hiyo courtesy. Na hiyo courtesy na kuna common sense and I think zikishikana zina make sasa hizo social rules ambazo una get. Sasa sawa basi nimeacha. Tuanze na wewe.
Mimi I think it's by the way, it's ni common sense. Hiyo hata wachana na courtesy kwanza, ni common sense. Kama uliniomba do nikakusaidia ukasema utalipa siku fulani, please pay, right? Na kama hautalipa, let me know in advance. In advance niambie tu, nilikuwa nategemea hapa, ili fail haitaweza. Kuna Exactly. So ingine imagine hata unaweza ni call, uko na emergency, unataka 2,000. Hiyo 2,000 ni rent yangu, right? Nimeweka juu nalipanga date 15, na wewe umesema utanirudishia date 13. So nimeona nikikupatia haita ni inconvenience. Yes. Alafu umeninyongea simu. Alafu kuna ile kamati ingine, unanikopa 3 so kwanza, alafu unalipa on time, unapandisha limit. Alafu sasa unaninyongea simu. Kuna mwenzako anacheka pale ni kama ni culprit. Anamwangalia ile design ya hapana, ngoja najua mwenye anaongelea. Unajua si wewe. Anamwangalia ile design ya huko kwa nitaji. Hawajui ni nani wewe. Uko sure si wewe? Sikopangi pesa. Unakopanga nini? So by the way, basic common sense, kujua pesa ni yangu kwanza. Right? Nilikusaidia. Kama haulipi ni sawa, mtu anahengesheka. Right? Human is to error. Ulikuwa unaweza kuwa pia ulikuwa umetegemea mahali imefail. Si ndio? Kuna kadil nilikuwa nimejea. Kamefail. So si sitaelewa. Nitaelewa, lakini sasa ukifanya nikae fala na kupigia mpaka simu yangu ushiki. Haikuangi poa. Na siku hizi ukipea mtu deni, kwanza kama ni friends, una decide kama unataka ubeshte ama pesa. You can lose both mostly. Mimi niliacha kukopesana. Weka hapa tukutupie nje. Ni vile nimejam. Hiyo topic ni very personal for me. Sawa. Mimi niliacha kukopeshana pesa. Mimi utalala njaa nikiwa na pesa juu. Unasema utalipa na utalipa. There. So it's common courtesy, basic common sense. And common sense. Haya. Sasa kama ni Tala unaweza wanyongea simu. Hizo vitu ni tofauti. Tala ndo kwa na huko barabara wanyonge wenyewe. Unataka tusipewe endorsement. Mimi Tala wa threaten kwanza sikupigie simu. Wazee, unataka tusipewe endorsement na Tala. Hawanafaa kutupea juu tumewa mention. Sawa, mkiona tumeweka hapa Tala hapa, msitujudge. Kama wajaleta endorsement, msitujudge. Hayo ni maoni, hayo ni maoni ya hawa wazee. Sio maoni ya Slickers. Soma nini pale mbele. So me according to me, tukifunga hiyo mambo ya kukopeshana do, juu niko na topic nyingine bado ya do, tarudi hapo kwa simu. Communication. Naona? Okay. Communication. Because how does communication affect the fact that unafaa unilipe pesa leo sasa? Exactly. Unaweza acha nitumie jina ya huyo ya Kigreek yenye ametumia. Unaweza hingeshika. Explain that. Hiyo ni nini? You can also have some inconveniences. In oma zako, acha nizieke zako. So and those inconveniences of yours, the inconvenience the lender ama your friend. You see? So you have to communicate. Man is to error. Nilikuwa na kadil, kalikuwa kaidhe. Sonko alikuwa anilipe by 2 Tuesday. Sonko apatikani. Ameniambia Waire, acha tufanye hiyo maneno Wednesday ama Thursday. So I'll tell you ni aje. Ara mimi mazi penye nilikuwa nangojea amenipostpone, ameniambia Wednesday ama Thursday. Huo mtu already ashaanza kujipanga kwa akili. Rent ni Wednesday. Huyu jamaa siwezi mtegemea. So acha nijue kwenye store either mbili. She has said, unageta? Communication. Naona. Juu hapa tubongi story ya mtu amelipa on time. Obviously we are not discussing about someone who has paid. Yeah, amelipa anataka kuongeza limit. The strategy. Our discussion about some written social rules
ama common sense ama courtesy ni kitu ambayo haijafanyika na inafaa ifanyike. Lakini hiyo ni unwritten social rule. Nikikukopa do na kulipa on time ndo tupandishe limits. Exactly. But hizo unwritten rules, alafu ukifika ile limit ya juu kabisa alipi na kutoka sasa. hizo unwritten rules, the reason you're discussing them is because of breaking them. Kuna get kama huyu venye amesema nikikupigia simu once, hiyo si story lenga. But napiga twice, napiga thrice, sasa inakuwa ni some rule ambazo ni unwritten, unafuku unajua. Mimi niko kwa hawa watu ni sawa kwa contact list. Hatujabonga mwezi 2, 3, 4, 6 mwaka mwingine maybe hata 2. Naona hata mi sometimes mi kuwa kwa some financial crisis niko kwa contact list. Na by the way Eva alienda wapi? Ni aje Eva? Umekuaje? Mazee. Si hata mtu anaongeaga. Ulipata pesa sijui nini, ka conversation kanaanza, alafu mazee nataka favor. Naomba favor. Kusema hivyo nakata si. Bro, network kidogo inaleta shida. Hajabonga for 2 years. Na si ati juu ulikuwa majuu ati sikuwa na namba yako sasa tumepatana na. Hivyo tu atubongagi. We ain't close in short. But maybe we used to. No. Do you think it's right uniombe hata kani 200? Okay, ukiniomba 100 nitakutumia uniondokee. But na nishajua ishaenda ni sawa. But do you think it is right? Mtu hata mwezi ni at least. Bro, miezi 6 mwaka alafu unapigia kunikopa. Mizeza niko hapa. Lakini hata wewe kama hatujaongea miaka 2, nikukope do nikopeshe, pia wewe uko na shida mahali. No, you know, so people are very different. By the way, people are very different. Unaona wale wasa wanajiita sijui ni introverts. Introverts na wale wanapenda kukaa peke yao. Watu watakagi story za watu. Huo mtu utaimuona wapi? But again, hanaga mambo ya watu, but si ati ukimuitisha usaidizi atakupeni vile apendi mambo ya watu. Hataki mambo yenu. Lakini hajapenda mambo yako miaka 2. Sasa ametaka hao watu wanakuaga hivyo. Kwani wanaishiki kwao for 1 month, wanaishiki kuishi. Mtu anaenda job anarudi kwao. Mtu hata waendagi ati social gatherings zi. In fact na za jobs zinamchosha. Si react status tuongee. Wewe unajua watu ni kina nani wewe? Ni mtu unamtext unamsumbua. Ama nimedanganya Lore? Ni true, very true. Sasa unamtext hivi unamsumbua? In fact hana noma na kukuokolea. Sasa utamuitishaje deni kama ukimtext unamsumbua? Again, I feel like sasa umefanya sasa nifike penye nilikuwa. I feel like unachukulia advantage. To me I feel like by the kuna msee najua ako na do. Na nikimvutia hivi atakosa kunipea do. Unaget? But why should I do that? Why should I do that? Sasa tuachane na introverts. Sasa watu tu wa kawaida wenye mnabonga nini. Mimi hawa watu sikupei. Unamfanya walolo? Siazi. Rora mi ukopa by the way. Mi ukopa. Unajipata kwa ngori, unavuta simu. Bro. Naangalia hivi naona Indiani. Jamaa kwa na deni yako lakini pale ameshika mshikaki ya Diani. Suleimani. Pasua na nyingine. Ulimsema yule ngamia kumpanda mshingi ngapi? Sitaki kusema hiyo jina lakini inakaa. Niko tempted. Ndio aliachana nayo. Yeah. Yeah. The other unspoken social rule. Ushapata maoni yako tu. Yeah. Yeah, hiyo watu wenye wanakopa deni na
What's your take on that? Labda anaga shida. Wewe pigieni Lore anytime. Ndio maana nataka kujua tukitoka hapa, I want to know what's your take in case nikwame mahali this week. Uanze kucommunicate na yeye atasema. I want to know if I can call you. Wale wasewa. Hata nilikuwa nikupigie saa hii nikuulize kama uko na chwani. Uko na chwani unichome. Tuambie. We want to know. Mimi nastana nyinyi the exact same thing yenye mmesema. If anything to do with deni nini, you see ile kunyenyekea. Unaona kujanga wamenyenyekea. Hello. Hata mimi nikikukopa nitanyenyekea yani. Bro, kwa sawa. Lazima ninyenyekee. Na niliona gig inaendelea mzuri Waire. Waire, kwani uko na show mpya? Na hujanishona niko tu hapa Thika. Sasa nilikuwa nipitie hii Friday. Support. Nilikuwa nipitie hii Friday. By the way, hata before nisahau, niko na emergency. Bro, do me a favor. Unaweza niwekea kasoo 7 hivi Friday. Chesa ni yangu. Kasoo 7 tu nakuja. Waire kama Waire. Bosi alicheza kama yeye. Hai. So 7. It's available. I got you, bro. Hai. So 7. Hata umepata za kunisupport. Friday. The number you're trying to reach is currently unavailable. Ameenda mwenye. Mimi nakwanga hiyo bezi. So nowadays hata nakwanga na hiyo rule ya ukicall bro mimi uliza maswali. Ni lazima saa hii. Nataka kunivet kwanza. Lazima saa hii. Niliona msemo mwingine anasema nikikupea deni, wewe ununue gari. Hiyo gari ni yetu. Unaenda Naivasha? Inform me. Mambo inaweza tokea hapa pale. Yeso bado tunaingia. Heri mimi nikue kwa boot. Nakukopa do. Unanunua senke. Demu yangu akikuja mtaa bro utambeba. Utamleta mtaa. Waire uko wapi? Iko Kaos. Kuja hapa kichama kwa footprint. Unichukulie mtu mlete mtaa. Kumbuka ule jamaa wetu wa camp. Unapewa 25,000 unafungwa. 30,000 unafungwa. Unapigwa lock ile cuddling ya wingi. Tumeenda ka trip kako vizuri Thika, unaanza kupigiwa simu ati uende mtu Kiamburu. Si ulishabukiwa na ulikula do. By then mimi sikuget mbona wa jamaa alikuwa na complain. You accepted the offer. Alikuwa amelipwa before, anafaa kufanya job. Whether ni before ama ni after Kenya mli agree. Ako booked already. Ikifika 3:45 unafaa kuchukua mtu Kiambu Road umlete hapa Maroroi. Amelipwa. Ndio nasema whether umelipwa. Kuna engagement mmekuwa mkifanya every day of the week. Na hakuwa na complain do. He didn't complain about it. Kama unalipwa at the end of the engagement, mlikuwa na hiyo agreement na hajai hata kukulipa after engagement. I even asked the guy. Uliambiwa tai mama anakuambush. Akwambia I knew. Ati namchukuaga sijui saa fulani na why are you complaining? Sauti yako. Sauti yako. Imepotea? Ni sala. Why are you complaining mazi? You accepted the money. You made a deal with that devil. Hiyo saa ulichukua ka 25 ama 30. Take school fees alikuokolea. Alikuwa na jama akisema sasa bibi ya umse ataanza kujam ati sijui mimi nimewa inconvenience, mara I am rude, sijaenda kuwachukulia mtoto. Bro, bibi alienda salon. Bwana ako job, walikupea job every single day, Monday to Friday. Unaenda kuchukulia mtoto shule, unamleta home. In fact, Kenya angekuwa ana complain ni sasa hii kadhaa umenipea ama 15 ya kwenda Thika. Maze imagine lazima nitoe so 4 nipe cab driver mwingine si hapa available amchukue but to take the money. Exactly. Ukipiga hesabu yako uone ni so 8 daily. Na in fact amelipwa hivyo. By that that's what nimefanya hiyo hesabu. So 8 daily because 25 Gs kwa mwezi inakujaga 830. Hivyo ndio amelipwa. So toa so 4
ushakula sonne ya kwanza ya kupeleka. Toa hii sonne ingine pe mtu mwingine wa cab akuchukulie mtoi kwa safe. Rambia msee wako wa cab mchukue, kama msee analipanga after trip mmemfikisha, akikulipa mtumie. Yeah. Simple. Lakini hawako available. That is the point. Next social rule. Next. The other social rule. Ushai tip mtu yote kwa hoteli? Kwa hoteli, kwa bar? Unauliza mimi ama huyu? Nyinyi wote. Mimi ningependa uanze na huyu. Ushai tip mtu kwa hoteli? Was it out of your own volition ama ni volition? Ni kujitakia kwako ulimtip ama inaitwa evolution? Hapana, evolution bana ni ile mzee. Yako ni deadly. Lazima tuambie kwa sababu ulifanya agriculture. Agrarian revolution. Ilikuwa revolution, si evolution. No, I just wanted to light up the mood. Yaani mmejam sana hiyo story ya deni. Ni kama kila mtu hapa ametokwa deni. Huyu amesema akopeshagi, huyu naye amesema anataka hata za shada, umesema za nichome. Lazima nikuvet. Kupatie. Unaenda wapi na hiyo pesa? Na kama ni pesa mingi ni yetu. So nikaona okay, turudi kwa evolution. Yes, ushaitip mtu voluntarily. Exactly. Jina rahisi. Ushaipatana na mtu mwenye unampatia pesa ya bill, anabaki amesimama anakuangalia. Au ni watu wa Uber. Hamna tip. Au ni watu wa Uber. Au yako na story ya Uber pia, lakini tuendelee na yako kwanza. Unaona, hata kama ni kwa hoteli ama klabu, kama umeniserve vizuri, of course it's pia common courtesy kuku appreciate. Kuna mtu anakuserve mpaka uko like una feel kama uko peke yako, hiyo place ni wewe tu, ako ameconcentrate, ako na service fiti. So hata wewe unasikia guilty in fact ukikosa kumtip, right? Lakini kuna mtu amekupea attitude, amekuletea glass chafu, amefanya una shughuli yake, unataka tu kulipa bill uende. Sasa watu wa Uber mwingine, okay, hata si mwingine, ni kadhaa nimepatana nao, ana demand tip hata kabla mwanze trip. What? Yeah. Na hakuwa kabla mwanze trip, like umeingia kwa Uber, anakuuliza tunaenda wapi? Naenda Thika Road. Imeleta pesa ngapi? Ni 700. Utanifikishia 1000. Niko like bro. Like niangalilie USB kwa hii bag, USB ya black. Endelea. Niko like I'm human, right? Kuna saa ingine by the way Uber itakupatia discount mpaka unahurumia driver. Unajua unahurumia driver mpaka unaona watu wanataka kutupiganisha mimi na wewe juu sio hiyo nyingine refu. Watu wanataka kutupiganisha juu mbona wamenicharge kama ni wanataka unichukie, right? So saa ingine hata unaweza tip mtu double like e-payment, right? Ama saa ingine tumeenda distance, haijaongeza pesa, tumekaa kwa traffic. Ni common sense. Mimi nitajiambia tu huyu mtu nafaa kumfanyia kitu. Lakini tell me why? Hey, nothing but nimeingia hivi kwa gari yako. Hii gari imenilipisha. Mbona unataka mimi nikulipe return trip? Na hiyo kitu mbona haijakalculate return trip? Nimeingia hivi na kwamba amekuleta place ka Thika kutoka Roysa, alafu anataka umlipe return trip. Hatapata ride ya kurudi. Na mbona hautapata na mimi naitanga Uber nikiwa Thika na naenda Tao? So hauko guaranteed hautapata. Na mbona Uber hawajafactor hiyo cost hapo wakikucharge? Hata niko like hapana. In fact Uber wana factor return trip. Kwanza ukienda place very remote wanaangalianga, si ndio? So mingi hivi kwa gari hata hujanibeba ushaanza kuniitisha tip. Mi kwanza nitakutip na madharau sana. Utamtip? Na madharau hata kama nitafanya. Naweza kuongezea mbao. Ukimtip na M-Pesa bado anabambika hata ukimuongezea 5 bob. Like nimelipishwa 7 so umedemand 1000. Okay. Right? Mimi naweza kuambia tu tuende. Tampe 720. Nitakulipa 720. Nimekulipa amount yote na nimekuongeza. Na mkipigana unazua. Naanza kusema unaonanga online, NGC, kuna mtu hapa ameshikiana panga.
bora si nimekulipa pesa yako yote. Alafu tukienda kesi mimi niko on the right. Bora sija kunyang'anya by the way, bora nimekulipa. Lakini kama ungenyamaza pia mimi ningeona wani kama umefinywa kidogo. Plus nyingine unaweza niko na 6 mimi niko na 6 nimeitisha nimeangalia Uber nimeona ina charge 600 ama 550. So niko like iko within my budget. Right? Imekuja 550 so niko like niko na 6 so niko sawa. Nimeingia ushaanza kudemand 800 ninakutolea wapi? You get? Ametaja story ni watu wa mse wa cab. Watu kwanza wa Uber wanaufi. Jamaa alikuwa anamuuliza, yes, unataka kutipiwa. Umeona kwanza trip imeleta ngapi? Na unataka kutipiwa ngapi on top of your trip? Sasa unajua ule aliitisha ndio anaonanga price. Haya, sawa, anaonanga price. Wewe unataka kutipiwa ngapi? Chenye wewe utaona ni chochote mko na chenye wewe utaona ni mzuri. Kama ni mbao iko sawa. Jamaa alimwambia choa. Sijui alikuwa na expect nimwambie so 3. Nilimwambia mimi nitakuongezea tu chwani. Sema ni sawa tu chochote mko nayo. Lakini juu nilizua by the way. Alafu si unajua hata mimi si mtu kuzua sana. So ukiona nikizua naona huyu jamaa ananiuti tu. Mse ananiuti. Ati sasa si mtaniongeza kakitu? Karibu ampige makofi. Namwambia hata tu au hata tatuna kuna mtu akona shida ya kukuongezea kakitu. Lakini tuanze hapa. Do you know how much hii trip inalipisha? Hapana. Na what if niko na do exactly your trip vile umesema? So unataka kutipiwa nini? Kichochote mko nacho. Anataka kukuashwa kuna trip. Anyway, what was your point nini ukisoma hiyo social rule? Point yangu ilikuwa unwritten social rules ni if you're serving someone and it's a setup that you need to be tipped. Personally, don't ask for the tip. Wait for me to tip you. Kuna wengine hadi wanaikatia huko kwa register. Ulikula sijui chapati madondo nini. Anaenda anaigonga pale minus 50 bob yangu. Na anakuletea receipt. Mseka wewe utafanya nini? Bro, I think hizi zile topic mimi kuambia ni mrefu. Kanaka kadogo but ni karefu. Mimi nafanya mimi acha nijiite hotelia. No. Lakini ni sawa. Hata nijiite tu hotelia. Wewe ni mixologist. Tajiita mimi. I work in hospitality industry. So I am not a hospitalier. So acha tu nijiite hotelia. Si ndio? So nime experience hizi vitu first hand and because I ain't a waiter, mimi ni DJ. So nimeona mawaiter. Yes. Nimeona customer. Yes. Na pia mimi mwenyewe. Forget. Ukikam ku request song, I'll play for you the song. No. If you feel like tipping me, that's okay. Well and good. Naget. So nitaongelelea zote 3. Customer, waiter, ma waitress mwenyewe ama service provider, na mimi pia ni service provider. Because yes, I'm a service provider. Yes. So a tip sio kitu ambayo inafaa kurequestiwa. Ama kudemandiwa. Okay, kudemandiwa. Let me use demanding. Actually, when you demand. Yeah. Let me use demanding. No. You're not supposed to. Na wewe kama client, you are not obligated. Is that the obliged? Obliged. Kizungu huku. Obliged. Our DJ friend. Okay. Obliged na maana. Like it's not si lazima. It's not a written rule that ni must ufanye. Si lazima. Kwa sure kuna jina kama obligated. Hata obligated can work actually. No, I want to search by the way. Hamtakuwa mnanibeba hivyo kwenye mtaka wewe. Hebu acheni hizo mambo yenyewe mnajikelea. Obligated kama kuna obliged. Situmie hiyo rahisi. Ni sawa, obliged and obligated the same thing. Ngoja. Past participle obligated. Past tense obligated. Unaongelea in the sense of sahizi deal na compel someone to undertake a legal or moral duty. Yeah. Yes. So that is moral. It depends na statement yako vile ulikuwa na phrase obliged
ilikuwa the right term. Obligated ilikuwa depending on but nyinyi mnataka kuniambia hakuna obligated kwa nini? Obligated hata hiyo ni obligate. Sawa ni sawa. As a client, let me use the one I know. You are not obligated. Ama obliged to kupeana tip. Yeah. But if you feel like, that's okay. That's okay. Well and good. Well and good. There are some clubs. Okay, I know of a club, but I'm sure ziko mingi kidogo. Ni yenye tu najua. You know what they do? What they do is that tips zao hakunaga cash. So tip yao ukilipa bill unaitipa hapo ndani. Yes. Nalipa hapo ndani. Hakunaga cash. So unaona hata ukipewa tip utaitoa wapi? Nisi hata kuna time Uber walikuwa na hiyo ni Uber. Inakuanga bado. Inakuanga. Tip the driver. Yeah. Mbona uko na kierere ya kuitisha na mpaka. So tips are there. Yeah, tips are there cause hata Uber unaona iko nayo. So that club used to do this. Bill ni either kadi ama M-Pesa. In short ni hakuna cash. Unaona? Yeah. If bill ni 9 so na umeweka tao, the waiter will claim the 100 bob. Yes. You get it? Now, to make sure you guys are not harassing the clients, you know what they used to do? Hiyo do amko mnapewa. Unaiko kwa salo. Ulikuwa mnachukua mande moja safi. Mnajivinjari. Mnatoka mahali kunaitwa burudani kama mnafanya burudani. Mnakuja nightfall. Mnasema andaa kuku. Leta musinga. Panga machoma. Nyorosa machupa. Baridi. Mnapiga sherehe. Okay, hiyo ni rule yao, si ndio? Ni rule ya the. And why do you think they have that rule? Sindo customers wasikuwe harassed. Exactly. Ndio ikuwe huo msi alikutip. Lakini sasa kuna wale kamati ya roho chafu, hakuna mtu anatipingi umseju anakuanga amejam na kuna service mbovu. Alafu kuna mimi nakuanga nice kwa kila customer na serve vizuri. Customers wangu almost wote wanatip. Na kuna ule mtu hakuna mtu anamtip na tunaenda kupiga sherehe na kwa ground inakuaga hivi. Mimi nikiingia unibambe, nikuulize bill ni how much na inso. Nirushe dhao. Sawa. Nikuje tena, nikuulize bill ni how much na inso. Tuzoeane. Hakukosagi ujanja, utamwambia ni aje hii tip yetu inaenda kwa kampo. Lakini unaweza niwekea kwa namba. Lakini before that mnaumia tu. Hii world si fair. Zimekwambia tu hiyo topic ni broad. Tuende kwangu sasa. Tumetoka kwa client, tumeenda kwangu. So tumeona venye client haezi harasi. Na mawaita atakaji hivyo. Place zilikuwa fanya job waliambiwa basi kama ni tip situkua tunazikuza. Kana. So haezi taka hivyo. So in hotel business mtu akiwa sober. Hotel like restaurant ni mahali hakuna alcohol. Unaona? Mahali hakuna tei, mahali ati customer alikunywa ukamuiba ama ukamdanganya akakutip, na kama ulilipa mahali na message inaleta na 8 ball pack, you paid 1300 and you drank 1000. Wewe na akili yako unaweza rudi hapa kuuliza 300? Kulikuwa na tei, hata mwenyewe ukumbuki. Uko na receipt? Yes, zote zinasoma dhao. Nini nyingine niliitisha? Ukumbuki. But ulitip. So yeah. So in a hotel restaurant setup, I don't think customer kumanipulatiwa ni rahisi. Unaona? Na hata watu wa Uber maybe mostly ni usiku. Taongeza kwanza, hata wanakuharasi. Kama uongezi dhao uko saa nini 200 uko siezi wanakuharasi, ni usiku, umelea uko like twende nitakuongezea. The moment uko intoxicated, we will always take advantage. Tukuja kwa DJ. Sasa hapa ndio mse feel entitled kuitisha tip. Na ndaishika ukiendelea hivyo to explain pia na why. Ndaishikanisha pia na maybe waitress ama waiters. Bro, have you ever seen someone ameenda kwa DJ booth mara 4? Mara 4. Na si time ya kuitisha. Let's give it a minute. Okay, sawa.
4 times. Ameenda mara ya kwanza. DJ, Nataka jirani. Donjo Maber. Ama anze na jirani nione hii time tunaweza cheza jirani ni masaa ya kucheza jirani. Unamwekea. Anarudi mara ya pili. DJ. Venye vibe tu inaendelea. Mara ya pili anaitisha nini? Sasa anaitisha hii ya BN na Diamond. Hiyo. Unaona hiyo flow inaingia, unamweke. Kidogo kidogo kumeanza kupanda kidogo. Donjo Maber sasa ni masaa yake. Amerequest Donjo Maber, umewekea yeye. Na DJ wewe hujafungua ile window ya requests. Ni yetu anakuja. Anakam. But obviously kuna some songs ukini request niko like this song inaendanisha na hii vibe. Na kuwekea mbona nikunyime song ndo uko hapa kujiba. Masaa ya Donjo Maber amefika. Naona kwanza huyu jamani mnoma sana. Huyu jamani deadly. Unaona? Huyu jamani deadly huyu. Huyu kwanza anajua playlist venye iko. Nadungia yeye Donjo Maber. Sasa wakati sasa tuko hapa. Hapa anaitisha Mugithi. Ndio itakuwa ngumu kidogo, itabidi umengojea. Itabidi umengojea. Na si lazima akuja mara 3, hata kuna wakukuja mara 2 ameitisha Mugithi saa 4. Obviously I won't play for you Mugithi saa 4. Unaona? Umeitisha reggae saa 3, I won't. I'll tell you ngojea nitakuchezea but baadaye. Amekuja saa ameitisha Mugithi. Sasa hiyo ni saa ngapi? Saa 5:30. Ndio saa tunataka kuingia sherehe. Tunaelekea saa 6 sasa. Saa 7. Umeitisha Mugithi. Hiyo sasa itabidi umengojea kidogo. Si pia zimeanza kumkamata. Amekuja tena. DJ nilikuitisha Mugithi hujaniwekea. Si nilikwambia utulie baba. Ama mama si nilikwambia utulie. Nitakuwekea tu. Amekuja ya 3. Saa ya 3 akikuja zimemrarukia vibaya sana. Hata amesahau. Nitakwambia mara ngapi? Amesahau nilimwekea hata ngoma zingine ngapi? 2 ama 3. Sasa anataka wao. Sasa hapo ndio tunakuwa zile za huyu jamaa atoi kitu na nikusumbua tu. Una get? Sasa now I feel obligated kupewa tip. Unasumbua sana wewe mzee. Unanisumbua sana. Hiyo unaitaka juu ya kukua compensated for the work utafanya ama nile ya kumfukuza? No. Now I feel like enyewe hata you should have appreciated venye nimekuweka pro. Imagine kila mtu kwa hiyo club watu 300 kila mtu akuja na request yake. Hiyo nyumba itakalika. So ukiona nimekuwekea song, hakuna mahali pameandikwa nafaa kukuwekea. So ukiona nimekuwekea song, enyewe wallahi na expect unirushe hata kama ni za soda. Unaona? But usipo ni sawa. Me I'm here to do that work. I'm here to take requests and everything. Sina no? But ukianza kusumbua pia maweuta. Jamaa amekama. Jamaa amekama. Ako zile za ebu tuletee kanusu ka Viceroy na maji na soda. Umemwekelea. Si unajua ushamalizana na huyu jamaa. Umempea kuna kitu kingine? Ana mami asante. Labda kama acha tuko tu sawa. Amekunywa kanusu. Kameanza kuraruka. Yes, kwanza unakunywa ukiwa umekimbia ukifikiria ni kuongeza kengi? Unaweza tusaidia ndimu? Kenye huku umemletea ndimu, unamwendea ndimu. Unamletea. Inakuja right away. Nakuja right away. Kanusu. Tu hours zimepita. Na si ati nasema ati wale watu wanakunywa watu nusu. Ni example tu ati ni vibaya hapana. But pia jua level yako ya kusumbua penye imefika. Kidogo. Unaweza tusaidia ice cubes? Wita anaanza kupiga laps. Sasa lazima aanze kukimbizana na makastoma wengine pia potential. Wanaangalia kwa sales. You see? Kidogo. Unaita tulituma ice cubes nini? Anaenda anakamatwa na supervisor kuja. Cubes za wale ziko wapi? Cubes za wale. Nilisawa na waendea cubes anawapeleka. Kanusu si wako story.
ice cubes either zimemelt ama zimeisha. Wait, zingine Ice cubes zingine. haya Alafu mwishowe Viceroy ni how much? 1700. Maji soda 300. Sawa. Natumiwa 2000. na umepiga lap ya ingine ya kimataifa Bro, let us reason. eh. To reason. Nataka hapo kama umejaa. You see, the first day, watu kama hao, uita maybe ni mgeni hajui. Alikuwa amechangamka saa. At the moment amepiga the second time, the third time, ashajua. Kuna ito alikuwa ananiambia hiyo ya ule rada. Ana huyo tumemzoea. Nisumbua. Hiyo tushamzoea. So one last unwritten social rule. Unafanya rorashio ama unafanya harusi? I think ni kitu tumeencounter na wase wengi sana. Msee ana umetulia tu kwa nyumba, una mambo mingi. Hadi wako WhatsApp group. You have been added to the committee. Na unaekewa target. Manze harusi yetu ni 20M. Na tuko na 50,000. Bwana harusi anasema aje? Amwekelea 50k. Mjue vile tutavalia ni ile za shoshira. Mshikane mjue vile tutaishi Nairobi. Okay, tuiweke 2 cups ya 1M kama ameekelea 50 Gs. Acha sema 1M. Sema tu 1M. Tunataka harusi ya 1M. Dress ya bibi harusi imewekwa ni sijui ni 200k. Chakula imepewa tu chwani. Mse wa tent ni nini amepewa chwani. Hivyo hadi wamewapatia breakdown. Alafu wewe umeongezwa. Umekupatia target ya 100k. Bwana harusi ametoa chwani. Sasa hata nipeni mbao. Staki hata usinipe, so nipe tu mbao. Nipe mbao. Umeongezwa hapo. Na wako like who ni DJ Deadly. Wiki mbili. Hinya mumjui. Hiyo mbao atawapatia na wapatie ikiwa 30. Akiwa amekasirika vibaya sana. Kwa nimejam juu ya kuniaga. Do you feel it's right for yeye kuongeza wase? Hebu mwambie tupatie mic yake. Nisaidie mic. Mic yako. Na pick your sound. Oh. Hata alishachoka nayo. Vile ina face huko, mute tu. Ama uizime. Alafu all of a sudden Waire mtu amekuweka expectations zake. Na haja kuambia kitenge utashona nani yako na amekufanya best man. Niliona mse fulani amejam sana kwa comment section akasema sawa nitatoa. Wewe bibi ni wetu. Bibi ni wetu. Ati mnapika nini sapa? Niongezeni. Ambia mpishi kuna +1 kwa hiyo hesabu. Ati mnaenda family trip. We are the family. Conjugal visits. We are family. Conjugal visits. I will be there. Ile employers na employee. We know we are family. Mnaenda family trip. Committee. Ni kama tumefikiwa. Pack your bags. Tunaenda sisi wote bro. Because I don't feel like it makes sense. Uko na budget ya mita. Raise at least 7 so 6 so. Yeah. Raise above 50%. Then say wase kimete. Nataka hii but nimeweza kufika hapa. Committee kusaidia kufikiria around your story. Una get? Tufanye ma 1-2 namna hii. Baada ukipewa budget yako ya chwani uraise utakuwa like enyewe mzee amejikaza. Umse ni mnoma. Alafu mna raise hiyo do yote. Na mnaninyima chakula. Bahati yako mbaya mzee. Cameraman wako nipiga picha. Group ilikuwa na watu 400. Sasa unataka tu focus na wewe. Na ni mimi mlisema ni mdeadly. Naweza wachangishia chwani. So for me I feel like that is one unwritten social rule that if you invite people hata na combine hiyo kuongeza mtu kwa group or anything. Ndio maana mimi nowadays WhatsApp yangu inakujanga as invite. Wairegi's second anniversary at the Serena Hotel. Kiangalia hivi unaona ama wanaandikanga Kyle is turning 2. You have been added to the committee. By the hata mimi I think penye nimefika. I have so many groups. I think I'll turn that nini on. Bro, invitation.
mimi nimepata na hizo mangori hizo, unaniongeza tu kwa group, unataka tufanye, but you never asked me. It's a social thing that you need to know. Waire ni kuongeza kwa group. Utakuwa chairman? Hapana, acha nikuwe tu member. Ama usiniongeze. Sawa, tulikuwa tunafikiria ku raise, una raise ngapi? Na raise. Bado mimi uko na maswali ukinicall. Una raise ngapi? Venue iko wapi? Mnapanga kufanya nini na nini? Lini? Ndio nijipange. Umenipea position gani? Una raise tu. Niko na dhao itakusaidia. Amechekelea. Na hizo maswali zote utoe dhao. Kwani utaki nifanye harusi? Bila na watolea za flower girl. Hebu tusikie huyu kwanza juu amecheka anafikiria aje. Naona aje hiyo maneno. Me I think kama uwezi afford harusi, si compulsory. Stay within your limits. Hakuna haja ati by the way kuna watu seriously wanafanya hivyo. Umecontribute 20k na unafanya budget ya 1 million. Unataka hiyo pesa itoke wapi? Alafu mbona unataka kunipangia mimi Kenya nitafanya harusi na ni yako. Bibi si ni yako. Bibi yako. Bibi ni wako. Bibi hivyo. Wewe uko na thaumbao. Mbona hata unataka kufanya harusi na thaumbao? Hata itoshi ya age. Thaumbao muende chikenin huko mjispoil na makuku na chipo na soda alafu muende home. Makes sense, yes. Juu by the way, hizi ni pressure zingine. Rorashio. Wewe uoni Rorashio ni traditional weddings, ni harusi tu. Vitu zingine watu wanafanya, mmeoana. Rorashio is dowry. But it's considered a traditional wedding. Yeah. Mbona unataka kulipa dowry na una pesa ya kulipa dowry? Ni kama story ile nilikuwa nawachapa yule msali alituambia msikuja na kadudu kenyu nitahaya Range Rover. Mwapigia story. Huyu hapa juu kata tulikuwa piga story na msee wa cab na wewe. I remember ndio upate nini pale? Puncture. Turudishe gari hadi. Mimi niko na kadudu. Uko like Mr. Kilo tududu twenyu tukuje Rorashio yangu. Wow. Sawa bro. Mimi sijakataa kama utaki tukuje tupangie means ya kukuja. Wewe ni Morio. Niambie nimewapangia Super Metro, hiyo ndio mtapanda. Nataka Range, nataka Mercedes akina JB. Nikamwambia ndio nikamuuliza, una provide hizi magari? Yes, I will rent. Sijaendesha GLE. Later. So he hired them. Yeah, Range 3 GLE ngapi? Before tupotee. Okay, number 1, Rorashio is not a traditional wedding. It is. It is not a traditional wedding. Rorashio is just dowry payment. It's a celebration of paying dowry. Squeeze Rorashio ni traditional wedding. Haya, sawa, tuendelee. Sasa, what is a wedding? Wewe acha na watu. Huyu jamaa anatupeleka mbali. Asiwapeleki mbali, niko zile za ukiuzwa, si hiyo Rorashio wazee wanaingia kwa nyumba, wana negotiate, si ndio? Msichana wetu tumemkapa this, tunataka hii dowry, ndio tunataka, si ndio? Umeuzwa. Right? You now belong to your man's family. You're married. As far as they are concerned, you're no longer part of this family. You've been sold to this family. So you are married. It's a traditional wedding. If you don't do the church wedding, so traditional wedding uko sawa. Ngoja kidogo. Ukishafanya Rorashio bila wedding uko sawa. So ngoja kidogo. So ukienda ufanye harusi kwa kanisa, hiyo mchango yote ya harusi. So you are not supposed to pay dowry. You're supposed to pay dowry. Na that's so why that's you why see, nasema Rorashio kabla watu wafanye harusi, wanaendanga kuomba harusi, right? Unaenda unaomba harusi ndo ufanye harusi, lakini dowry lazima ulipe, lakini si lazima ufanye church wedding. Ndio nauliza, ukifanya church wedding, so you are not supposed to pay a dowry because ni church wedding. Because umefanya dowry ni traditional wedding. Yeah, it's traditional wedding. So ukilipa dowry, hiyo nimewaambiwa ni celebration. Wewe dowry ni traditional wedding. Let me tell you something. White wedding ni mambo ya colonization. Hii harusi ya Ukikuyu ndio sisi tunajua. Hii white wedding ni mambo ya wazungu. Yes. Ukilipiwa dowry umeolewa. Kitambo mtu alikuwa akienda kupeleka dowry before mambo ya church.
ulikuwa nafanya another harusi kando? Like shosho yetu for example. That one I am supposed to kuuliza. It's a good question. Na huyu pia amemake point yake. Na mtu ambaye hasikizi ama reason ni mtu ambaye ni mwenda wazimu. So kuna hiyo dowry number 1, kuna discussion inaendagwa na wazee. Yes. Wana discuss. Na get. And then sasa kuna hiyo ya kuingia na magari. Zikuja zikipiga honi, zikuja zikirudi nyuma. That celebration, that is what we call rorashio. You see? Yes. So mkienda mkidiscuss, you don't pay there. Is we together? Okay. No, when they come with cars going forward and back, PPP, that celebration alilili is what we call now rorashio. Unaipele, wamama wanakuja, unawaletea mama sijui sukari ya kupika chai, sijui ndizi, sijui nini, bla bla bla. Is we together? Sasa kitambo ilikuwa inakauntiwa pombe ya wazee nini. It's a celebration for the community. Naona? Now, the question ambayo umeuliza ya maana sana ni after hiyo celebration ya rorashio, was there a wedding? Hiyo sijui. I'll confirm. I'll confirm. Tumedigress sana. Tumeenda mbali sana. So tulikuwa hapo kwa rorashio sasa. Nilikuwa tu na wa correct kidogo. Ni vile tu ikiandikwa na kizungu ndio watu waelewe, juu si kila mtu anajua rorashio. Wanaandika tu traditional wedding. But I don't think it is. That's why nimeuliza mtu akilipa rorashio so afai kufanya wedding ya kanisa, ama ukifanya wedding ya kanisa ufai ku. Unaona? I was asking that socios blah blah blah. Was it about kuongezwa group kama hujui ama kuwekewa cap? Ndio nimesema na combine zote sasa. Kuna combine zote. Kuna hiyo for me a cap, it is very wrong to do that. It is very wrong to do that. But again, hata before WhatsApp groups na nini. Na kuna kuongeza cap na pia kuna kukuwa na realistic goals ya ukiset up hizo committees za hizo events unataka kufanya. I'll go with this one. A marriage is not a must. Okay. A dowry is a must. That one is a must. Kwetu. You know, sasa hapa tumeingia mambo ya tradition. That is a must. Okay. Naona. That's unasikia shoshe yetu hakuwa amepeleka rorashio, sasa tunaenda kumnunua ndio afungulie hawa njia. That is a must. That one, unless sasa wewe uamini mambo ya traditions and culture. That is a must. But a wedding is not a must. Yeah, totally. Yeah. Number 2, kikwetu, rorashio or dowry payment, it is a journey. You don't just changa and get 1 million and give. Actually, it is a journey. It's disrespectful you go. Ukifanya hivyo. Yeah? It's very disrespectful ukifanya hivyo. Ukilipa one off. Ukilipa? One off, like umeenda negotiate wakasema tunataka 15 cows, 30 goats. But kuna watu wako hivyo hataki kusumbuliwa. Yeah. Inasemekana it's disrespectful. Okay, I don't know. Sasa hiyo ni kwenu, usiona. Hiyo sasa ni kwe. Hizo kuna watu wako hivyo. But sasa kikwetu inakuaga it's a journey. It's a journey. That's why unaona watu hata wanaenda dowry payment mtu akiwa miaka 70. Yeah. Because hakuwa nazo hiyo time. But again, umeishi na mtu wenyewe, so lazima uende ufanye nini, you have to pay. Yeah. So in both scenarios, wedding is not a must. Dowry is a journey. Stop pressuring people with your issues. Yes, usiniadd kwa group bila kuniambia kwanza. In fact, I spend kuongelelea mahali sijafika na nitafika. By the way, do you believe utaoa kama utaolewa? Juu mimi nao lazima. Kuoa nao lazima nitaoa. Mimi nao ni lazima. You see, so kuoa ama kuolewa? Kuolewa. Uko na mumama mahali amepromise. No, kuoa na kuolewa itaanza. Kwanza alisikia Wakamba ndio wanaletanga vitu. Wakuje nyumbani Wakamba. Usidanganye watu waletaje vitu. Kupika hiyo zote ya kupika na nini? What they do ni ati ukienda dowry utarudi na vitu pia. Niliona event. Mnatoka Busia mtakuja mpaka Kitui. Sio ile sufuria kwa kichwa na makundi. Hapo pia mtarudi exactly. Sasa mmefanya ni sawa. Okay, yes. Lazima nioe. Lazima kila mtu aolewe. I must have a wife.
So kama usitusi mamba kabla hujavuka mto. So I don't want to, sijui wanafikiriaga nini ama nini inafikaga hapo, wanafikiria kuchangisha ama kuunda WhatsApp group. Hata mimi naweza jipata hapo. Sema tu unapanga kutuadi kwa WhatsApp. Mimi kama Waire, stop pressuring people. Bibi atakuwa wetu. Niongee kwa community ya Bwana, unamwambia tebu ambia our wife. Ona vile umesema sijui anangarisha jacket na viatu. Waire, niko na Nike za white. Na leta viatu. Si wewe ulituambia si ulifua jacket. Si ndio, kwani hakuna laundry? Ulisema ya laundry haing'arangi hivyo na ukiosha inakuwa imeng'ara kushinda hivyo. So tunaongelea wewe jacket gani? Mimi hata sina jacket mimi, niko na tunajua si laundry na tunajua si wewe. Hii ni AI. We know it's not laundry and we know it's not you. It is AI. Lakini mtatuadi kwa hiyo group yenu. Twende kwa hiyo ya kuwekewa caps mzee. Because at least we are not very young ati kukua hatukuwa before WhatsApp and social media. So what do people used to do hiyo mambo ya harusi? Juu koloni ilituingia na mambo ya upuzi na ujinga. Lazima watu wafanye harusi kwa kanisa, budget sijui nini. So what used to happen? Mbona umesema ni mambo ya upuzi kwa nafanya harusi? Mambo ya upuzi ni koloni tu. Koloni tu hiyo nao siwezi ficha. So upange kufanya harusi, mbona nifanye harusi? Mimi nimesema lazima nioe. Church wedding. No, me I have to marry. Lakini hakuna harusi. Mambo ya church wedding na hiyo ni upuzi, ukoloni. Si wewe mwenyewe umesema ni ukoloni. Mimi nilikuwa tunasema on a light note. Okay, yangu ni heavy. But anyway, what did they used to do? Mostly hizo church church weddings na nini hizo weddings kubwa harambes. Before WhatsApp there was a harambe. Yes. Ya harusi. I'm not aware. Watu walikuwa wanafanya harambe. Na kulikuwa na status. Hata harambe zenyewe. Wacha na WhatsApp group na kuwekewa cap. Harambe zenyewe mtu alikuwa anaitwa kulingana na status yake. Nani wa nani? Huyu hawezi kosa kutoa 50. Huyu hawezi. Mheshimiwa. Hawezi. You see, there was that status. Kiongozi wa kanisa. Unatoa chini ya Shasheroda wewe. Ongezea. Haya, amesema ni kuruta 10. Makofi. Hadi jamaa anajiweka kwa deni. Exactly. Niandike. Yeah, it used to happen. So si kitu imeanza saa hii. Ni vile sasa hii generation yetu bro. Blanda. Standards. See standards, they are calling things according to what they are. You see, by then utaogopa kuaibika. Wewe ni shashoreda na hata suti lazima uende upimishe. Suti ni yako ya kupimisha. Kiatu ununue sijui, mnataka rangi sijui ya papo nini na umie kwa manguo pekee 5,000 na umechanga 10,000. Shasho elder kule Geshagi anatoa wapi 15 Gs? Haya. Sasa so it was there, haijaanza saa hii. Ni vile tu sasa hii generation yetu online na nini kama venye umesema you can set kiwekwa kwa group inakuwa you have to be invited. You see, ukubali ama ukatae. Number 2, unaweza leave hiyo group, unaweza left. Na wewe utaadi nani kwa kuna watu wananga nguvu ya kuleft. Una imagine umeweka hapo kama mheshimiwa, mheshimiwa left the group. Umesema utaki kuvuka bridge kama hujafika. Ukileft hiyo na wewe yako uform watu wa left. Sasa ndio nasema I don't want to judge others juu sijafika hapo. But sasa tunaongea kiujumla. You can just left. Because is some of those common things happening in society. You just want to see a normal person at a reason aje kikuja ni hiyo story. Ni design ya nini? Table stand. Hapana. Mimi hata naweza inua kiti niwekelea hapa juu. Ikae hata juu yako. Acha na hiyo table ina turn. So if you leave na hizo mauoga, then huta left group. Kuna wengine hata naona wana left ya ugonjwa juu hata nilikuwa niende hapo. Hata hivyo venye nataka acha. Wewe onyi acha hiyo. Turia. Onyi ametulia bro. Tunaanza na Nairobi City. Mfita kule Mombasa tuko liti. Kisumu na Bungoma hadi Thika. Popote pale tumekamatika. This is Slickers #1. Hakuna wakufika tamu kama fun. Utinya wote najua hapa ndio home. Vibes ni fresh, hakuna dom. Nakuru, Eldoret ya nguvu. Machakos, Naivasha nko wapi huku. Tukiwa Dar es Salaam, Meru
left down